2398. 2398 lah. Dia nak lawan dari balik ini. Boleh follow kanisa la CAG. Akaweka ufunuo, akaona kwamba Mungu ameita huduma kwa ajili ya kujenga vizazi vingi. Jina la Bwana libarikiwe. Alipoona sasa inakuwa sasa ni vision, inakuwa ni ndoto. Ukishaona ndio unakuja kwenye ndoto ya kutimiza. Leo baada ya miaka mingi tuko na Calvary Assemblies of God iliyosambaa Tanzania yote na inayosambaa katika nchi za nje, lakini imeanzia kwenye nini? Revelation. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama nazungumza na mtu hapa. Unataka kuwa, unatakiwa kufungua moyo uunganike na Roho Mtakatifu ili Mungu akufunulie. Ukisoma Biblia, ufunuo unatoka kwa Mungu. Ni Mungu ndiye anayetoa ufunuo. Ukisoma ufunuo wa sura ya kwanza pale, ufunuo wa Yesu aliopewa na Mungu. Soma Habakuki, ufunuo aliona nini Habakuki? Sehemu yote wanasema Mungu anampa ufunuo mtu binafsi. Kama mwambie jirani yako, ufunuo unaenda kwa mtu binafsi. Ili ufanikiwe, unatakiwa kujiunga, unatakiwa kuwa na bidii ya kutafuta maarifa ya Mungu mpaka unapata ufunuo wa maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na usidharau vile zile wishi za kitoto. Mimi nimekuwa tangu naanza kupata akili, ukiniuliza unataka kuwa nani, nakwambia nataka kuwa loya. Unataka kuwa nani? Nataka kuwa loya. Unataka kuwa nani? Nataka kuwa loya. Haya, nimemaliza form 6 na nataka nianze chuo sasa. Ndio unaanza kupata information, unajua hiki kizuri, hiki kizuri, kile kizuri, kile kizuri, inaenda kwa distance mfumo wako. Unajaribu hiki akienda, unajaribu kile akienda, unajaribu kile akienda. Unakumbuka na ufunuo kwa roho. Too late, tunaenda shule. Lakini namshukuru Mungu ni roho sasa. Amen. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Tukiwa shule tukasema na natamani kuwa daktari, iko kitu hiki. Yumkini Mungu amekifunua. Na unaposikia mtoto wako anasema, wewe unatakiwa kumsaidia kukifikia. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Unatakiwa kukisaidia, kumsaidia kukifikia kwa sababu amekiona kitakuwa. Mungu anayetakiwa kumsaidia ni wewe sasa, kumsogeza pale kwenye ndoto zake. Shida sasa na sisi tunakuwa na interest yetu. Mtoto wangu nataka awe daktari, mtoto wangu nataka awe mwalimu. Yeye anataka kuwa nani? Yeye ameona nini? Hapo ndio shida. Kuna wengine ni wafanyabiashara wa darasa la saba. Wewe unamsaidia, unamlazimisha aende form 5, form 6, unampotezea muda. Kwa sababu ataenda hapo faulu, akirudi akifanya kila anachotaka. Ka kuna mzee mmoja mjini ana hela. Ongea kumuibia tumwandikie Kiingereza. Mzee want they want alafu anaandika 2 million. Anajua kuhesabu lakini kusoma. Yaani ukitaka kumnani kumbumbaza tu mwambie maneno mengi mengi. Yeye usimwambie kwenye hesabu, ukimpigia kwenye hesabu atajua. Kwa nini? Uende shule, usiende shule, uwezi kukosea hesabu. Hesabu unazozikosea ni zile za darasani, lakini za hela. Mtu ajaenda hata shule, umempa 10,000, haraka haraka anajua chenji yako ni 7,500. Mwambie jamani, kuna nguvu katika pesa. Pesa inaleta na maarifa yake yenyewe. Wewe ushaye kukosea nani hesabu kwanza? Ushaye kukosea kurudi tena. Lakini hesabu zile zile ndio hizo unapata sifuri darasani. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi
hivi nazungumza na watu hapa. Amen. Sasa ile ile ukishapata maono yanakuja kwa njia ukishapata ufunuo unakuja kwa njia ya revelation. Bwana sifi sana. Oktasia. Yani ufunuo unakuja kwa njia ya revelation. Revelation ni supernatural appearance. Ndio umekaa taa unapata kandoto. Mungu anakuonyesha bilionea. Ukiamka asubuhi unacheka unakizalau. Ile ilikuwa ni ufunuo. Mungu ndio anataka uwe hapo. Ukiwa mjanja utaanza kufuatilizia huko. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Optasia. Supernatural appearance. Mtu anayeona ufunuo kwa njia ya maono anasema ameona. Optanomai. Jina la Bwana libarikiwe. Ukishaona ndio sasa unaanza kujenga ile ndoto ya uhalisia. Nimeona, sasa naweka mkakati wa kufikia nilichoona. Nimeona, sasa naweka mkakati wa kufikia nilichoona. Maana kama hujamruhusu Mungu akuonyeshe, hauwezi kuwa na mpango. Ili uwe na mpango lazima uone. Na hapo ukishaona ule mpango ndio unakuja kwenye unakuleta kwenye statement of nini? Nitasimama katika zamu yangu. Kwa sababu nimeona, kwa sababu nimethibitisha, nataka hiki kitokee. Na lazima kitokee. Mtu wote anayekuja kinyume na mpango wangu sitakubaliana naye. Nitaenda na kile ambacho nimethibitisha ndani ya moyo wangu, nataka kitokee. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wanafunzi, kwa sababu unataka kuona umefaulu, utaacha yale ambayo wanafunzi wengine wana kawaida ya kuyafanya. Utakaa kwa ajili ya kutengeneza kile unachokitaka. Hakuna kitu kinachokuja kwa urahisi rahisi. Jina la Bwana libarikiwe. Ingawa pia Mungu aliwahi kunionyesha wakati mwingi kule mashuleni, watu wanaenda wanaifanya waamini wa wanafunzi. Kumbe sio wanafunzi, wamekuja kwa ajili ya kukamata akili za watu na kuzipeleka katika mwelekeo wao. Wao unaona mtoto wako anafeli shule, unafikiri hana akili, kumbe kuna kichaa mmoja kachukua akili zake ndio zinazungusha biashara huko mjini. Wewe unakubali tu wewe una akili, wewe una akili, maana unawapa nguvu wanaotumia akili zao. Kuna kachao kamoja kamekaa kakaangalia huyu jamaa na akili na kachukua anafaulu yeye. Jina muamini kwamba haya mambo yatokee. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu kwenye origin ya uumbaji Mungu amesema kila alichokifanya ni chema. Na Mwanzo 1:26 Biblia inasema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Sasa sidhani kama Mungu ana akili. Sidhani kama Mungu akishuka kufanya mtu mtihani hapa atapata sifuri. Sidhani. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu amefanywa kwa sura na kwa mfano wetu. Let us make man in our own image after our likeness. Likeness hii kwa Kigiriki inakuwa ni dimoti. Dimoti maana yake mfanano wa uhalisia, mfanano wa moja kwa moja, mfanano usiopimishwa. Mungu aliamua kumfanya mwanadamu afanane naye. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa usiniambie mwanadamu anayefanana na Mungu ana akili za kushikiliwa. Hiki wametosema nilikuwa nimefaulu, nilikuwa nimefeli, nimekiishi. Kwa sababu wakati nasoma darasa la kwanza mpaka la saba nilikuwa ni mwanafunzi wa kawaida. Sijawahi kusogea sehemu ambayo watu wamefaulu, sijawahi. Jina la Bwana libarikiwe. Nini? Kwa sababu nilikuwa sina akili. Hapana. Kuna mtu alikuwa anacheza mchezo katika ulimwengu wa roho, na mimi nilikuwa sina nguvu ya kuidentify. Nimekuja kuokoka. Hapa form 4 nimetoka kawaida sana. Baada ya form 4 ndo nampokea Kristo kwa Bwana na kuongoza maisha yangu. Kuanzia pale nikiingia darasani nawaambia nimekuja kuwashika.
Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unajifanya lakini umekuja kuashika. Na nikisema nimekuja kuashika, nataka nithibitishe kwamba nawashika. Waga na kesha ridi. Msosi, kwa hiyo kule mzunguko wangu wa maisha unapungua. Darasani, reading, chakulani, kanisani. Darasani, reading, chakulani, kanisani. Nitafute sasa kwenye nini? Kwenye umbea, kama utalipata. Unipati huko. Jina la Bwana libarikiwe. Na washikaga kwenye kweli. Na washikaga nini? Kwenye kweli. Kwa sababu nakiri sana pana nimegundua tu asili. Bidii na maamuzi. Kusimama katika zao. Sina kuna watu wachache nimekuja kuzungumza nao. Sasa haijalishi kile ulicho, haijalishi vile ulicho. Kama mwanafunzi haijalishi vile ile performance yako mpaka sasa haijali. Inajali tu unachoamua kukifanya. Inajali kile unachotaka kuwa. Bwana asifiwe sana. Wakati naenda chuo, nikamwambia mke wangu, nikienda chuo na kisha nitatoka na degree inayotosha kama wakitafuta mwalimu na mimi ni apply. Sheria. Hiyo hiyo sheria. Nikaenda kwenye maombi, Mungu naomba nipatie GPA ya 3.9. Hapa najilaumu kwa nini sijamwambia anipatie ya 4.5. Yaani makosa narekebisha baada ya kwenda kwenye masters. Sijui unanipata? Nilikuwa naongea na programu pale ya Grace pale. Kila siku namwambia mimi natamani 3.8. Kwa neema ya Mungu akasema ni 3.9, lakini kwa bidii yake ngoja nikamuongezee moja. Kwa hiyo Mungu akanipa na bonus ya kwake. Kiangalia sifa zote za mwalimu nazo. Kilichobaki ni semana of time. Sijui unanipata wewe. Sasa kama ulikuwa unaniangalia kwa kuni za wao, ujue kile nilichokiona. Na kile nilichokiona kinatokea. Siku moja nilikuwa nafundisha hapa kuna nini na wapi kwenye ibada ya Jumatano. Nimeona hapa kwenye parking sijaona gari ambayo nataka kuiendesha mimi haijai tu. Jina la Bwana libarikiwe. Na nikawaambia nitaileta, nikiileta hapo nikaona mtu mwingine anaileta na iondoa na leta nyingine. Hapo inatakiwa ikae ndani moja tu ya apostle. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama unaona kama naida, hiyo ndio nafanyia kazi. Itakuja. Siku nikielesha hapa mzanda wa mia mbe enyeo. Kutaka niulize bei gani. Sabu hiyo itawekwa kwenye nani, kwenye kiwasa, itakuja kwenye kontena, itatua pale bandarini. Itapandishwa kwenye kontena, itatua kanisani. Itatua na sifuri. Ikitua na sifuri pale bishop iwe iwashe hii kwanza hii. Jina la Bwana libarikiwe. Dola shida yangu ni moja, nawezaje kuendesha gari nzito alafu baba yangu akawa anaendesha gari ya kawaida? Jina la Bwana libarikiwe. Ukitafuta sasa hivi ukija kwenye akaunti yangu, sifanani na haya anayokuambia, lakini kila ninachosema nimekiona katika Yeah.
tatizo la kwewe hutaki kuona na hutaki kutekeleza kile ulichoona. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu asikudharau kwa kile ulichokiona, na wala usijidharau kwa yale maisha yako ya sasa hivi. Nimekuja kukwambia kwamba katika ufalme wa Mungu sheria haifanani na ile ufalme wa duniani. Katika ufalme wa Mungu ndani ya dakika moja kitu kinaweza kutokea kikabadilisha maisha ya mtu, watu wote wakashangaa. Wanaweza kukudharau sasa hivi, lakini nimekuja kukwambia dakika moja Mungu anaweza kukushangaza, anaweza kubadilisha mfumo wa maisha yako, anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Unachotakiwa kufanya, kuweka commitment, kufanya maamuzi, nitasimama katika safu yangu. Natamani kwa Bwana anionyeshe kitu, akinionyesha kitu nitatembea katika hiko, au atakaye nizuia kukifikia. Nikiwa kwa shuleni, kwa mtu mmoja akasema nitakukamata. Wanakamataga kwa nani? Kwa makusudi. Hiyo na Bwana alibarikiwa. Sasa mwambie uwaga, nikitoka hapa siendi kulala, nikitoka hapa naenda reading, nikitoka hapa naenda kula, nikitoka hapa naenda kanisani. Nikilala mtanikamata. Nisipo lala hata huyu mchana nikamati. Bona chora kiburi sana. Mwambia sio kiburi tani. Unajua mtu akisha kuuzi na ukishapaa. Ita hii we. Na mimi kwa idamu nikijia naa kwenye mchani. Nasoma daftari yote. Na wewe kama ni mwalimu mtaka kunishika, toa pale ambapo hujasema. Nitasoma daftari lote mpaka nukta tazimu. Nilala kwa na mama. Wana si sana. Shida moja tu, waga tukui kwa. Kwa hivyo unajofanya hakini mtoto, mtoto kujabaya. Kwa mpendo mkubwa sana. Kwa Bwana siwe sana. Sijui nimekuja kuzungumza na nani. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekuja kukuambia kwamba dharau kile unachokiona sasa hivi. Kwa sababu ukifanya commitment, Mungu anakuinua. Na wale ambao wanakudharau sasa hivi ndio wanakuja kutafuna kwa heshima. Hebu mwambie jirani yako, hebu anza kuniheshimu sasa hivi. Mwambie kwa nguvu, anza kuniheshimu sasa hivi. Macho ya nyama yana kawaida ya kudanganya. Kile ambacho kinatamka kweli ni kile ambacho kinaonekana katika ufunuo. Ili uone katika ufunuo, inabidi ugeuke na kuwa mtu wa rohoni. Wakati mwingine unashindwa kukutana na nini, watu wanaoweza kuconnect kwa sababu hujafanya maamuzi uwe nani. Ile decision inaweka connection na watu ambao wanafanana na wewe. Siku moja ameenda na rais kwenye ngao. Yule jamaa kumkumbuka, wewe si ndio yupo alikuwa anataka nimuoe nikakataa. Vijana nao wanakataa.
kamwambie jirani yako sikatae kila kitu kama unajichunguza. Mistaki, mbona amevaa vibaya staki? Mimi ndo rais wa Tanzania. Wakati mshamkataa kwenye hizo toko za mwangu nani, unafungua TV yako sema ndugu wa Tanzania kuja kuambia kwamba alimchwaza. Mfumo unaona ni kwamba anatengeneza mifumo ili tukija kupenya tumepenya. Wewe unamwangalia yule alikuja kunichumbia nikakataa. Hebu mwambie jirani yako sikatae, katae tu. Wakati namchumbia tena. Sasa hii misingi inaweza kukuletea shida baadaye. Lakini anointing sasa, wakati namchumbia peno, nilimchumbia peno mwaka 2005, kanikubalia mwaka 2011. Sasa hapo kipindi cha kusubiria nikakata tamaa, nikasema ndugu, mimi ni mtumishi wa Mungu, waga napokea majibu mazito na mepesi, yanavutia na yasiyovutia. Sasa wewe niambie tu kwamba wewe bwana sio, ili nianze mpango mwingine. Akaniambia kama Mungu amekuonyesha mimi ni mke wako, subiri. Nimesha subiri sana sasa. Endelea kusubiri. Kwa nini usinijibu? Akasema naogopa kujibu sasa hivi kwa sababu sijapata clearance. Naweza kujibu sio. Kumbe ndio. Ndio, kumbe sio. Nilivyosikia hiyo nasema na huyu kumbe ni mtu wa rohoni. Nikafanya nikawa pole. Naweza kujibu sasa hivi? Nikajibu sio, kumbe ndio. Nikajibu ndio, kumbe si. Na watu ndio wanapata shida. Sitaki mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Umeona nini? Umeona nini? Kuna binti mmoja sekondari. Anaangalia anasema sisi hatujaenda shule. Majukumu yetu yote ni maisha magumu. Kwa hiyo mwanamke atakaye nioa, Mungu nisaidie unipe mume atakaye nioa ambaye atakuja kuleta burudani katika familia. Hizi shida ziishi. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo anakwambia maraki, anamwomba Mungu asimpe mtu asiyeenda shule. Akaenda kwa imani zaidi, akataka mtu ambaye ana masters. Imani katika kazini. Wewe sasa unamwambia mimi, kama mimi ndio hivi hivi, oi hai, hata atakuja tu aje. Atakuja. Utaishi maisha wewe, unaishi maisha yako, atakuja haji, utaendelea na maisha yako yale yale. Rebeka kuweka mission. Haya maisha ya tabu yameisha, sasa nataka kwenda katika upande mwingine. Hiyo sio dhambi. Wenye mkatao kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu umetekwa na wenye nguvu. Kwa na nguvu unakuteka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo akamwomba Mungu akamthibitishia nitakupa. Sasa vijana wanaenda. Vijana wanaenda. Dada anataka nikutumie. Na yeye akasema sitamuumiza mtu yoyote. Nikampa jibu la upole na la kiroho. Nasema kaka, nashukuru sana umekuja umeniambia, na nakushukuru sana kwa sababu umeona nafaa kuwa mke. Lakini sasa mimi siwezi saizi kwa sababu nataka kusoma. Kwa hiyo kama ukitaka kunioa mimi, nisubiri nipate nani, nipate cheti cha form 4, niende nisome degree, nipate na masters. Hapo ukija nitaolewa. Lakini alishaweka mpango na Mungu wangu. Nikiwa nasema haya maneno, maana yangu namwambia yule kijana kwamba mimi nataka niolewe na mtu ambaye
Nasa kumwambia hivi kumuuliza. Na mwambia nataka nisome. Kwa hiyo kama unataka kunyoa nisubiri. Nimalize form 4, degree na masters. Sasa mwanamume gani anaweza kusubiri? Sina habari nibariki. Yeye hajasoma. Huko kwenye maombi huko nakwambia kuna Mungu akufungulia maombi ya watu. Kuna maombi wanataka mimi ni msomi nataka mwanamke ambaye hata msumbua asiende shule. Mungu nipe mwanamke wa darasa la saba. Yako hayo maombi. Sasa wewe unajiconnect unataka masters. Hayo maombi ya masters ya kukutu. Jina la Bwana libarikiwe. Ta, kafanya maombi yake. Na huko kijana akasema Mungu, nikitaka kuishi sitaki usumbufu. Hivi mwanamke tu asiyeelimika anayempenda na kukucha wewe. Darasa la saba inatosha. Yakagongana. Masters na darasa saba. Connection ikaje wanaishi maisha mazuri. Amen. Amen. Unaona nini? Jina la Bwana libarikiwe. Tumalizie na andiko moja, maana sasa muda umeisha. Tumalizie na andiko moja tu. Kitabu cha Waki. Habakuki sura ya kwanza. Msomaji anisomea haraka haraka pale Habakuki sura ya kwanza tumalizie. Hadi kwa hiyo moja alafu tunafunga hapa. Kama umepata nisomea haraka haraka pale. Tazama mstari wa kwanza. Amina. Mpatie mic pale hapo wasikie vizuri. Fende ala garabu mungo mishu. Ufunuo anaona mtu binafsi. Hakuna collective remuneration. Ufunuo aliuona nabii Habakuki. Ufunuo aliuona nabii Habakuki. Hey, Bwana nilie hata lini? Hey, Bwana nilie hata lini? Wewe usitake kusikia. Mimi hapa naona maombi tu ya kulalamika. Sioni ufunuo, si ndio? Nimeanza ufunuo, aliona Habakuki. Alafu anaanza hebu Bwana nilie mpaka lini? Hiyo ni ufunuo. Au ni maombi ya kulalamika? Twende. Nakulilia kwa sababu ya udhalimu. Nakulilia kwa sababu ya udhalimu. Hapa tunaona sasa vitu ambavyo amealia aliviona. Akaona udhalimu. Ehe. Bila utaki kuokoa. Bila utaki kuokoa. Nakulilia kwa sababu ya udhalimu. Maana kama hukia maona nini? Udhalimu. Akaenda mbele za Mungu akamwomba Mungu aone matokeo. Mwisho wa siku anakuja analalamika na kulia kwa ajili ya udhalimu. Unataka kuokoa. Soma. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Huyu aliona maovu. Aliona mambo hayaendi sawa. Aliona watu hawamchi Mungu. Aliona watu hawampendi Mungu. Akaenda kufanya maombi na Mungu akanyamaza kimya. Ehe. Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu. Kuna ugomvi na mashindano yatokea. Mstari wa 4. Kwa sababu hiyo sheria imelegea wala hakuna hukumu haipatikani. Kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki na kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Soma mstari wa 13. Mstari wa 13. Wewe uliye na macho safi hata usiweze kuangalia uovu. Wewe uliye na macho safi hata usiweze kuangalia uovu. Wewe usiyeweza kutazama ukaidi. Wewe usiyeweza kutazama ukaidi. Mbona unaangalia watendao kwa hila? Mbona unaangalia watendao kwa hila? Na kunyamaza kimya. Na kunyamaza kimya. Hapo mtu mwovu amezapo mtu aliye mwenye haki. Mtu mwovu anakuja na meza mtu mwenye haki, unanyamaza kimya. Umeisha? Yeah. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inaanza na ufunuo aliuona nani? Habakuki. Lakini katika ufunuo analeta maombi ya malalamiko. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu Mungu alimuonyesha. Lakini napenda kitu kimoja. Kwa maombi haya ya Habakuki inaonyesha Habakuki alichukua hatua. Baada ya kuona akachukua hatua ya kumweleza Mungu kile alichokiona ili Mungu alete mabadiliko. Lakini
ukisoma Biblia unakuta Habakuki amesema amekwenda mbele za Mungu amefunga, lakini hakuona mabadiliko mpaka akaanza kulalamika. Inawezekana nazungumza na mtu hapa, kuna vitu ameviona Mungu anaonyesha. Wakati naongea anasema mtumishi wa Mungu nijui mimi, nao ufunuo, nimeuona ufunuo na nauhakika ufunuo ni wa Kimungu. Lakini unavyozungumza na kuhubiri unafikiri ni rahisi. Ni mwaka wa saba nimepeleka maombi yangu kwa nani? Kwa Mungu, wala anitokelezee ni kana kwamba hajasikia. Hiyo unaole experience, hiyo unaolepitia, hata Habakuki alipitia. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Twende sura ya pili mstari wa kwanza. Na Mungu anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu. Haijalishi kile ambacho nakiona, haijalishi kwamba nimemwomba Mungu lakini haya mambo yatokee. Kwa sababu nani anafanya na mimi afanye sio kazi yangu. Kazi yangu ni kwenda mbele zake na kumsii, Bwana nitendee, Bwana nitendee. Atachukua wakati gani? Haitanijalisha. Nitasimama katika zamu yangu. Endelea kusoma. Nitajiweka juu ya mnara. Nitajiweka juu ya mnara. Nitaangalia ili nione atakaloniambia. Nitaangalia ili nione atakaloniambia. Haijalishi kwamba haya niliyoomba hayajatokea, lakini nitaendelea kusimama katika zamu yangu, nitaendelea kukaa katika maombi, nitasubiria kuona kile atakachoniambia. Haijalishi ataniambia kwa kuchelewa, haijalishi ataniambia kwa kuwahi, lakini nitasimama katika mnara, nitaangalia kile ambacho Mungu atakuja kuniambia. Nitaangalia nitakavyomjibu katika kulalamika kwangu, kwa sababu najua ninayo malalamiko mbele za Mungu. Nimepeleka maombi, ni kama anisikii. Hata kama hajanisikia, siwezi kuja kinyume na Mungu wangu, kwa sababu yeye ndiye mwanzo wa kila kitu. Yeye ni Alfa na Omega, ana nguvu ya kutenda anachotaka kutenda, ana nguvu ya kumuinua anayetaka kumuinua, ana nguvu ya kumshusha anayetaka kumshusha. Kwa hiyo mimi kama mwanadamu nitasimama tu katika zamu yangu kwa uaminifu, nitapanda juu ya mnara, nitakaa katika maombi, nisubiri kile kuona kile atakachonieleza, nione jinsi nitakavyomweleza katika kulalamika kwangu. Hebu mwambie jirani yako, nitasimama katika zamu yangu. Yumkini kazi nimeomba miaka inaenda, lakini nitasimama katika zamu yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Yumkini nimejaribu biashara moja mbili tatu zote zinakufa, lakini nimefanya uamuzi ya kwamba sitaangalia biashara inayokufa, sitaangalia watu wanaosema vibaya juu ya maisha yangu, sitaangalia wale wanaonidharau. Nitaangalia Bwana wangu, nami nitasimama katika mnara mpaka nitakaposikia ufunuo, mpaka nitakapoona kile atakachoniambia. Kwa sababu Bwana akisema matatizo yangu yamekuwa yameisha, nasubiri Bwana aseme ili matatizo yangu yaishe, nasubiri Bwana aseme ili watoto wangu wabadilike, nasubiri Bwana aseme ili anipe muujiza wangu, nasubiri Bwana aseme ili nipate kile ambacho nimekiona. Mwambie jirani yako, nitasimama katika zamu yangu. Simama wakati tunamalizia. Simama wakati tunamalizia. Waambie watu wawili watatu, waambie nitasimama katika zamu yangu. Sema nitasimama katika zamu yangu. Waambie kwa nguvu, nitasimama katika zamu yangu. Mweleze jirani. Mwangalie wakati unazungumza naye. Mwangalie, mwambie jirani, inawezekana ukiniona saa hii unaona nimechoka choka. Hiyo isikupe shida, kwa sababu nimefanya uamuzi siku ya leo. Mimi nitasimama katika zamu yangu, kwa sababu najua kitakachonitoa hapa ni neno linalotoka kwa Bwana. Nasubiri hapa ili nione kile Bwana ananifanyia. Kwa hiyo usinisahau, kwa sababu nasubiri. Nikikiona utashangaa. Piga makofi na vigelegele. Shangilia Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, nimekuja kuzungumza na mtu mmoja. Yumkini maisha yako hayakaa vizuri. Kuna vitu umekuwa una ndoto navyo, unatamani vitokee lakini havitokei. Wengine wamekukatisha tamaa. Nimekuja kukuambia unachotakiwa kufanya ni maamuzi